experiment. Haitoki, experiment, experiment. This thing now is done, President Akohaba. You are Prime Cabinet Secretary mwenye asimamia mawaziri yote katika Kenya. Tuko na speaker, pahali appropriation ya pesa inafanywa ako pale. It is you to make a decision. Nimesikia mheshimiwa akisema ati shares yenu iongezewe. Itaongezewa namna gani? You already have more than enough shares. Ika kamera. And I agree with the Papa Aroma anasema mambo ya Oliver Twist. But I don't agree. Ati thank you, but give us more. Weta no, no, that's enough for now. Tafadhali. Wacha tupatie watu wengine. Tafadhali, sasa nyinyi mumepata. You are okay. You have been, you know, rewarded in a commensurate manner with your very many shares. For now, mutulie kidogo. Lakini pale mbele, you can still make a decision to increase the shares. Mimi najua ndio niko na register. Nitaifungua hapo October 2026. So you can make a decision. Mukiona mnataka kuongeza zaidi, muendelee kuongeze ndio muweze kukaa sawa sawa. So mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Ni Your Excellency, vile wanasema atu ya ina campaign mood. Oh, hii watu wanazunguka sana. Sasa hakuna uchaguzi. Why they are crying is because tukiwa kwa ofisi wanatumia hii watu ya media kueleza uongo dhidi yetu. Sasa unajua rais ni mtu ya ground. He was settling down. Ndio hao watu wasidanganye wananchi, lazima tuende kwa wananchi. And they have seen nothing yet. Bado tunafanya warm up. Ya kuzunguka will be everywhere. And the reason is this. Wenye kuandika rais kazi ni nyinyi. Sasa akija kufanya kazi na nyinyi iko makosa. The president has state houses and state lodges in Kenya. He will be transferring government to that area. Sasa hako hapa 5 days anafanyia kazi Kakamega state lodge. Kuna kazi ya Kenya imesimama. Sasa hao wanasikia vibaya because walitaka watumie magazeti kudanganya wa Kenya. Lakini rais akija anaeleza wa Kenya ukweli. Kwa hivyo sisi tutasaidiana na tutakuwa hapa ndio tuweze kuendelea. Finally, I want to thank the people of Bungoma for giving us a great son, huyu Papa Aroma. He is doing a wonderful job pale National Assembly. Ametafutia sisi heshima kubwa. Lakini pia Papa Aroma, mabishop wakiwa hapa na watu ya nyumbani ni kushitaki kidogo. Unaniumiza, ndugu yangu. Wewe unajua masomo yangu iko chini. You know. Sasa wewe, huyu Papa Aroma akija kwangu, kizungu mingi mpaka napotea. Sasa itabidi akija nitafute dictionary. Akiniongelesha kwanza anasoma. Sasa hiyo